Ladies and gentlemen, katika mastori ya gospel leo wanakuletea picha ya siku ya mwimbaji Deborah Lukalu akiwa na mumewe Cedric Kaseba. Bwana hawa wote ni waimbaji wa nyimbo za gospel. Pia Cedric Kaseba yeye ni mhubiri bwana. Kwa hiyo nikaona nikupe picha ya siku hii. Zaidi sana wote ni mabalozi kutoka ile Majabu Gospel. Pia wamekuwa ni majaji katika Majabu Talent. Kwa hiyo kimekuwa ni kitu kizuri sana bwana. Hii ni picha ya siku ambayo nimeona bwana nikuletee kutoka kwake Deborah Lukalu akiwa na mumewe Cedric Kaseba. Iko hivyo kwenye mastori ya gospel.